Wakazi wa Maragua wamekuwa wakihangaishwa kutokana na kikundi kinachojulikana kama jamii ya Nginda ambayo imekuwa ikiharibu mashine ya maji ya kampuni ya maji na usalama wa maji ya Murang'a Muwasco na kampuni ya maji na usalama wa maji ya Murang'a Kusini Muswako Kundradhi, na kuachia wakazi wa eneo hilo kutumia maji yasiyokuwa safi kwa matumizi ya nyumbani. Ivy Mashari ana maelezo zaidi. Wakazi wa Maragua wako katika hatari ya kupata magonjwa yanayoenezwa kupitia maji machafu baada ya kuharibiwa kwa mashine ya maji ya kampuni ya maji na usalama wa maji ya Murang'a Muwasco na ya Murang'a Kusini Muswasco na kikundi kinachojulikana kama jamii ya Nginda. Kundi hiki kinachodai kuwa maji yanapaswa kuwa bure kimekuwa kikitembea kiking'oa mita za maji na kuwapa wakazi maji machafu. Kikundi hiki pia kimekata maji yaliyokuwa yakihudumia hospitali ya Ngaragua level 4 na chuo cha mafunzo ya kifundi ya Murang'a. Meneja mkuu wa kampuni ya maji na usalama wa maji ya Murang'a Muwasco Daniel Nganga alieleza kuwa shughuli za jamii ya Nginda zilikuwa zikileta vurugu na kuwa hii inaweza kusababisha wakazi wa eneo hilo kupata magonjwa yanayoenezwa na maji machafu. Issues that has been happening for the last 2 weeks, which I would call anarchy, because they have a community calling itself Geda community, have taken law into their hands, destroyed the pipe that takes water to Maragua, destroyed the treatment place for Murang'a South, and had even disconnected the Maragua hospital. Komando wa polisi wa kikosi cha maji Samuel Olarasha alisema kutokana na uchunguzi unaoendelea kuhusu uharibifu wa mabomba ya maji ya serikali, hakuna wahusika waliopatikana hadi sasa. Hata hivyo, Olarasha alionya kuwa watakapopatikanwa na hatia kuharibu bomba ya maji, watachukua hatia. Vandalism katika pipes za serikali ambayo imewekwa ili ipatie wananchi maji ilifanyika. Na ingawa bado tunafanya upelelezi, hatujawapata wale walihusika. Tukiwapata, tutawashtaki kulingana na sheria vile iko. Kilichoko ni kwamba maji ni uhai. Mkazi wa Maragua Sera Guchu alisema kuwa wakazi wanataka maji kutoka kampuni inayoaminika. Vile vile alisisitiza kuhusu hitaji la maji safi na ya bei rahisi. Sisi kile tunataka, tunahitaji tu maji. Maji yenye ni reliable, haikosi. Maji yenye ni ina management yenye at least iko na set rules. Na pia tunataka maji yenye ni affordable na maji safi yenye tunaweza tumia kwa maboma zetu. Hatuna shida na maji ya kulima. Tukipewa tutashukuru pia. Juu pia sisi ni wakulima. Wakazi wa Maragua wanaendelea kuwa na matumaini kuwa shida zao za maji zitashughulikiwa haraka upesi. Ivy Masharia, Runinga ya KU.